wa nguvu. Leo nimeamua nikupigie hivi na tuongee stories zetu za zamani. Nataka kuongea na wale masafara, wale watu ambao masurvivor, wale walienda shule na miguu chini bila viatu. Wale walijua unaweza choma mahindi usiku na hiyo mahindi ilale usiku uende nayo shule na pia mkule pamoja. Na pia kulikuweko upendo sababu unabeba mahindi unaenda shule ukifika timu ya watu kama 10 wanakufuata. Na hata wengine tulibeba kideri, kideri na ile maji ya kideri unaweka kwa mfuko ya kinyasa unaenda nayo shule. Ukifika shule kila mtu anataka kukula. Mambo ya zamani. Lakini shida ilikuwa moja. Dudu. Dudu zilitukula. Zile tunaita kwa Kiingereza jiggers. Ama walua naita tinyende. Mimi nineuma saiki. Jiggers. Zikuwa na uruma. Zinakula miguu, zinakula paka vidole. Alafu ingine ilikuwa upe.